mtazamaji wangu, ni wakati mwingine mwafaka na kukaribisha kwenye mtandao wako nambari 1, darubini ya siasa hapa Double Vision TV. Mtazamaji wangu, tumeweza kurejea tena baada ya kwenda likizo ya karibu mwezi mmoja hivi. Manake nilikuwa nimesafiri pale kufanya shughuli zingine hapa na pale. Kwa hivyo leo, mpenzi mtazamaji, nilipokuwa nikiangalia kwenye mtandao wa X ama Twitter, niliweza kuona mwanablogia fulani ambaye anafahamika kama Maverick Aoko, na alikuwa ameandika mambo fulani mazito sana kuhusiana na jamii ya Wajaluo na vile ambavyo jamii hii huwa inapiga kura, na akaweza kumuonya Rais William Ruto na kumwambia kwamba yale madharau ameanza kuwaonyesha watu wa kutoka Mlima Kenya na kuanza kuwakumbatia watu kutoka pale Nyanza, ni kwamba huenda wakamwaibisha, kwa sababu watu wa Nyanza huwa hawapigi kura vile inafaa, na mara mingi watu wa Nyanza huwa hawajitokezi kwa wingi kuweza kupiga kura vile watu wa Mlima Kenya huweza kujitokeza. Nataka nikukumbushe kwamba mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017, wakati Rais Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anawania kiti cha urais, watu wa Mlima Kenya waliweza kujitokeza kwa wingi, hadi wale watu ambao walikuwa ni wagonjwa kwa manyumbani na mahospitalini waliweza kutolewa pale purposely kwa kuweza kupiga kura. Mpenzi mtazamaji, ningependa nikusomee waraka huo, ama ningependa nikusomee aliyoyaandika hayo huyu mwanablogia Maverick Aoko. Lakini kabla nikupeleke pale, iwapo unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza, chukua fursa hii mwafaka uweze kubonyeza alama ya subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa umeshindia nafasi fulani nzuri sana ya kuwa mwanachama wa channel hii, ili tutakapotoa uchambuzi kama huu siku zijazo utakuwa wa kwanza kupokea kwa njia shwari. Aliweza kuandika hivi: they are deliberately killing Mount Kenya. Rais, they are killing you to replace you with Luos. Luos hawana kura and they don't vote. Ruto hana akili. We have never voted enough for Raila. Ni Ruto tutapea kura? Rais Murima, they are roasting you in skulls. Gen Z dry fry. Rais, kwa kiwango fulani nataka nikubaliane na yeye na namuunga mkono kabisa Maverick Aoko, kwa sababu Raila Odinga ameweza kuwania kiti cha urais mara 5, na ukijaribu kuangalia zile kura ambazo huwa anazipata, mtazamaji wangu, nyingi huwa zinatoka pale nje, haswa Nairobi, pale mkoa wa Pwani na kaskazini mashariki. Hapo ndio kura mingi sana huwa zinatoka. Ukijaribu kuangalia kura ambazo Raila anazipata pale nyumbani, ukiangalia kwa takrimu utaona ya kwamba amepata 90%, amepata maybe 80%, 75%, 90%. Lakini ile 90% ina kura ngapi ndani yake? Unapata ndio kwa kituo fulani amepata 90%, lakini ni kura kama 5,000. Na ukienda Mlima Kenya unapata mtu amepata 70% kutoka Mlima Kenya, lakini hiyo 70% unapata ina kura zaidi ya 1,200 kutoka kwa gatuzi moja ama kutoka kwa jimbo moja. Kwa hivyo anayowaambia watu wa Mlima Kenya ni ukweli, na anayowaambia William Ruto ni ukweli. William Ruto aliweza kutoa ahadi chungu nzima pale Mlima Kenya, na sasa hivi ukijaribu kuangalia vile uongozi wake umeweza kufeli, viongozi wengi wameweza kuchukia uongozi wa William Ruto, sasa anajaribu kutafuta njia ya kuungana na wale watu kutoka pale mkoa wa Nyanza na kutoka pale magharibi, kwa sababu ukijaribu kuangalia hadi sasa hivi ameweza kuwaleta viongozi wa Azimio kwenye serikali, haswa sio viongozi wote wa Azimio, bali ni viongozi wa Azimio kutoka Nyanza na viongozi wa Azimio kutoka pale mkoa wa magharibi. Oparanya yuko ndani ya serikali, pia Wandai yuko ndani ya serikali, na ukijaribu kuangalia pia John Mbadi wako kwenye serikali na wamechukua zile wizara ambazo ni ziko na donge nono. Kwa hiyo hiyo ni njia moja ya kuonyesha kwamba watu wa Mlima Kenya wameweza kutemwa. Na William Ruto kwa upande mwingine, nafikiri kwamba aliweza kuangalia na akaona ya kwamba iwapo watu wa Mlima Kenya waliweza kumgeuka
mtoto wao Uhuru Kenyatta wakanisupporti mimi. Kwa hiyo kuna uwezekano pia wanaweza wakanigeuka mimi wakapigia mtu mwingine kura. Sasa ameweza kuwatema mapema na kutafuta ile replacement yao. Lakini ile makosa kubwa sana ambayo William Ruto amefanya, he has done that too soon. Angengoja kwanza amalize kipindi chake cha kwanza, akienda kipindi chake cha pili basi aweze kufanya hivyo. Lakini ameweza kufanya hivyo mapema sana, na anayeyafanya yatamletea shida ifikapo mwaka 2027. Wakenya kwa jumla wamechoka na uongozi wa William Ruto, na sidhani kama kuna Mkenya yeyote ambaye ana akili timamu anaweza kumchagua William Ruto tena iwapo atampata kwenye debe. Najua kuna baadhi ya watu wameweza kuahidiwa mambo pale, kuna watu wameweza kupata, wameweza kubenefit kutoka kwa serikali hapa na pale, lazima mpigie William Ruto kura. Lakini mtu yeyote ambaye hajaweza kupata any benefit ama hajaweza kuona uzuri wowote uongozi wa William Ruto, basi hataweza kumpigia kura ifikapo mwaka wa 2027. Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kuweza kunitazama na kuomba uzidi kufuatilia vipindi vyetu, maana sasa tumeweza kurejea hewani na tutazidi kutoa uchambuzi kama huu kila siku hapa Double Vision TV. Mimi ni Don Rogers. We'll be right back.